Mudikiriria wakwa huaini uomuthi hadhapatu ujega. Happy Sabbath. Na angependa kukusalimu katika jina la Bwana, kukuambia sabatu jema. Na katika mapenzi ya Kristo tuweze kushiriki pamoja kufurahia sabato ya usiku wa leo. Wale ambao wako katika sehemu za Kenya, sehemu za Africa East, upande huo mwingine wa sayari yetu, tiale ni mchana wa sabato. Sisi tumeingia tu saa hii ni usiku na tunaanza kwani tuko katika Pacific Time. Na kwa hivyo tuko nyuma kabisa. Na jambo la kwanza ni kukaribisha. I would like to welcome you all, welcome each one of you, and request you to share this message with our brothers and sisters. You can share it online, you can inform them that we are online and then they can participate. Ili waweze kushiriki pamoja nasi. Hebu ndugu yangu, jioni ya leo, tuweze kusikia wimbo mmoja. Tukisha sikia wimbo mmoja kutoka kwa mwinjilisti Francis Githae, tuweze kuingia katika fundisho letu la siku ya leo. Na katika mapenzi yake Kristo, karibu sana. Menyerere
torome paga guida da da umude morango ne okoingo ke no gitare kioneka ya koro mushi wa nema gikeno gitari kioneka ya kuromushi wa igoro haleluya tukigosha tukiona odio wa Jesu ushio ne mwinjiristi Francis Githae ne tondo wore ngai amwendete na akamukinyeria hau uhoro wa kugosha na rwimbo ngai twa murani memo. I would like to welcome you all. Mwenye wa mothe tukwari uhoro wa indo igire tu fendera na marori maria tuona kakaa tuitaka coat of arms kana maria tuitaka logos. What are they? Miki giatu mandehe ndetoe wa mudhenya wa dhafatu. On the very, very series, ili ya tuko retu wanayo, katika hii maanda yetu ya kujifunza kurudi kwa Kristo mara ya pili, tukifikirie tu juu ya hekalo la Mungu, tukifikirie juu ya Kristo kurudi kwa ke, tutaweza kumjuaje. Kwa maana, katika Biblia yetu kitabu cha Injili, in the book of the Gospel according to John 17, verses 2 and 3. And I would like to start verse 1 as our opening key verse. These words spoke Jesus and lifted up his eyes to heaven and said, Father, the hour is come, glorify thy Son, that thy Son also may glorify thee. As thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. And this is life eternal, that they might know thee, the only true God, and Jesus Christ, whom thou hast sent. You see, my friend, rafiki yangu jioni ya leo, Yesu anaomba ombi la mwisho. Ombi ambalo aliomba ili kuenda kusulubiwa. While he was giving his last few very key words to the disciple, the parting word. Unajua wakati tunapoagana nyumbani na marafiki zetu tunataka kusema maneno ambayo ni maneno mangumu, maneno ambayo that words will linger in our brain forever, and those is what we call like inheritance. Ati alisema nini? Baba alisema nini? What did he say? Baba Yesu, when he was leaving, he said this one to the disciples. Akaangalia binguni, akaomba ombi hili la mwisho, mitume wakisikia, akasema Baba, akiangalia binguni. Maana Baba anakaa binguni. Baba, wakati umefika uweze kumtukuza mwanao kama vile mwana amekutukuza hapa duniani. Wale wote umenipa uwezo juu ya kila mtu na kila kitu. Jesus had power over every flesh. Na kwamba aweze kuwapa uzima wa milele. And he should give eternal life as many as thou hast given him. Wale wote, imagine, Yesu hakuna mtu amejiletea. Anasema wale wote Mungu amewaleta kwake, Yesu wa Mungu amempa amri awapatie uzima wa milele. Hallelujah. This is our Jesus. God has given him power and also authority to give eternal life. Jesus is the author of life. He is the one that gives us eternal life. For he is the one that pays our penalty.
that we should live, and by faith alone that we should live to him. At no to tori de de noa Christo, na we take you to nu e mwene mwe wa tena tena, na nu arato e mwe wa tena tena tere, na gu mwe wa tena na tena ne atere, ne makome nyewenga yu mwore wa ama, na Jesu Christo lea wale kirie, na huu ndio uzima wa milele, embu tusome kwa Kiswahili, kwa maana naona ni vema, tusome kwa Kiswahili. Ninao ndugu, ambao wananiambia ni vizuri, niwe nikishanganya lugha hii yote zote mbili. Jua tunajaribu kutimiza amri ya Ufunuo 14 fungu la 6. Maana inasema hii habari itolewe kwa kila lugha na jamii na kabila na mataifa. Every nation, and I'm putting a challenge. Let everyone who knows any other language and is able to do this broadcast live to every nation and every tongue and every language. I've been using my mother tongue, Kikuyu, but I'll be mixing na Kiswahili na Kiingereza. In John, Yohana Mtakatifu 17 fungu lake la pili na la tatu, nitasoma hivi. Na kwa maana napenda hii. Nasema kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya vyote wote wenye mwili, ili kwamba wote ulionipa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. This is very, very key word. Remember, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa nini? Kuna Mungu mwingine dunia hii, na anaabudiwa na watu, na hasio mtu moja anamwabudu. Ufunuo 13 inasema na mataifa yote, na watu wote wakao juu ya nchi wakamchujudu yule joka, kwa maana walimchujudu yule mnyama. Inasema wote, si moja, wote. Wote, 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 wote. Kwa hivyo Yesu anasema wakujue wewe, ili tusiweze kumchujudu mnyama, ni lazima tumjue nani? Tumjue Yesu Kristo na tumjue Mungu wa pekee wa kweli. Sikia, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui na miguu. Ni Ufunuo 13 fungu la 2. Na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Fungu la 3. Nikariona kimoja kichwa chake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule. Ikamstajabia dunia yote. Sema ndugu yangu, dunia yote ikamstajabia mnyama. And then nasemaje katika fungu lake la 4? Wakamchujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, nao wakamshujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na huyu mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kumfanyia vita? Rafiki yangu mpendwa katika Kristo, jioni ya leo ningependa ujiulize kwamba kwa nini Kristo anasema wakunjue wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Ni kwa sababu hii moja tu, ni kwa sababu watu wamekwisha chujudu joka. Na huyu joka Yesu anamuita katika hii injili ya Yohana kwamba kuna yule Mungu wa dunia hii. Anasema yule Mungu wa dunia hii, yeye ndiye joka, ndiye ibilisi. Sasa kwa hivyo kuna maana jioni ya leo, katika sabato ya leo, kukueleza kwamba kwena vata kumenya gai wama ni uliku. Na ke gai wama ali, tugimu menyate. Nikio deshiri ya tuweruti horoa, kitu gitago fendera, na kitu gitago coat of arm, kana logos. Niki wonaga shikiri tuwa kabuni yo kabuni nere, kita ambaya eka gira logo, kana muhuri hura amara tadi mayo, na weina madeko, niki iki uge korago, niki kitu maga meta abrishen. What is the importance? Ndake mwede nya wamwode tuhane ulea tuwa ili ya kumenya angai. Aduwode ya le matu ili dhini wade. Kumaye ndede anda mwago ili. Akeguwa mehe ini. Ni matu uli temede te gai mate kumuona. Nona ake gai ya geka uduomwe. Ate atu uli te okete atuone tie. Na atuone jene ili toke mwemenya nashio. Na Daudi le. Ala ugo ugo. So, ugero na dhini wa koti ya arms kwa nyumeta kwa ya Kenya, nimetoka katika nchi ya Kenya,
ngawa nimehamia katika nchi ya Amerikani, na hata hapa kuna coat of arm ambao iko tai wawili iko ambao wamekaa hivi. That is the coat of arm of America. But the coat of arm in Kenya, na ninapenda Uhuru alisema siku moja, tuko na nguvu kama wale simba wawili wako katika the coat of arm. Hawa simba wanamaanisha nini? Unapowaona hawa simba, unafikiri wa kwa nini nchi yetu ikaweka simba? Kwa nini ikashora njogoo? Na ameshika choka hivi. Alafu wakaweka mikuki miwili. And then wakaweka colors. Kuna nyeusi, nyeupe, nyekundu na kijani kibichi. Everything you see on that coat of arm, you can write the whole constitution over it. Katiba yote ya Kenya iko katika hiyo hiyo coat of arm. Na hiyo ndio inaitwa crowni. Na ukicheza na serikali hii crown ndio inakufunga. Wanakwambia sio mimi, ni crown. Askari yeyote anafaa hiyo crown. That is the power. What is that? What is innate that imekuwa power? Ukitoka kwa hiyo, unakuta kitambaa kingine hapa, ndugu yangu. Ni kitambaa tu, lakini kimewekwa hizo hizo color. Nyeuzi, nyekundu, na kinjani kibishi. Black, white, land, and that meaning the black people. And then you see the white, it's the peace. Amani, dayu. And then the red stand for the blood. Uhuru hukupatikana kwa nini? This stands for the blood. Ukumbuke, ili tuweze kukobolewa, tuingie binguni, damu ya Kristo ilimwagika. Every nation has to rule itself, to guard its sovereignty by accepting to die for it. So they shed blood, every nation. And then unaona, that is, court tells you we are ready to fight to death. We are going to fight for our sovereignty. Tukona mikuki, stand for the arms, tutakupiga. And then tukona hiyo kwa sababu ya nchi yetu. Aza, the same thing happened here. Unajua watu wa huku wakona macho ya blue, ndio wakona ikona blue. Alafu ikona nyota hapo, ikona bana yake. Alafu ikona hizi mistari, yote unaona, ikona bana yake. Sita kufundisha leo. My point is, everything you see in this world was instituted by God himself. And if you did not know that, or if you did not get that, get it today. Everything you see being practiced in this world, being done in this world, was instituted by God. Satan kitu amefanya ni kuchukua kuiga binguni na kujaribu kufanya mambo yote kuharibu. Lakini mwenye kuanzisha bendera, mwenye kuanzisha bana, mwenye kuanzisha hizo zote ni Mungu. Ewa uga hati ya muhu uja. Dako ila hati li federali, kefeferoli, niguweta kuna kikuyu. Mendela ni Kiswahili. Nengai waambile ilie. Na kuku nige za tumme nyeri, noto dhile hekaru ini. There is no other way utamjua Yesu Kristo. Utaweza kumjua Mungu bila kuenda hekaruni. Imesemwa vizuri sana na Daudi. Amesema katika kitabu cha Wimbo au tunaita Zaburi au Psalms 73 verses 3. Nasemaje? Thy way, O God, is in thy sanctuary. Who is greater, O God, as our God? Njia zako Mungu ziko katika hekalu. Ni nani Mungu aliye mkuu kushinda Mungu wetu? That is David. He saw that. This is Psalm 77 verse 13. Let me give you this. So, andika, Psalm 77 verse 13. Saburi 77 fungu la 13. Jia sako Mungu siko katika hekaru yako. Ni nani aliye Mungu mkuu kama wewe? Our God. The only way tutajua jia zake, lazima tutembee na wewe hekaru. Ebu tuende hekaruni. Ni hekaru gani nazungumzia? Nazungumzia hekaru lililo kuwa jangwani, lililo njengwa na Musa walipokuwa kitoka Misri. Na hilo hekaru ninapotengeneza ndio tu lilikuwa moja duniani la kuabudiwa Mungu wa kweli. Kulikuwa na mahekaru mengi, hata saa hii tuna hekaru nyingi, lakini hazikuwa ziabudiwi Mungu wa kweli. Only one sanctuary, only one temple that was made by the replica or the plan of heaven, and that was the temple, that sanctuary that was built in the wilderness, later was built
later David built a house, sought to build a house for God, but his son Solomon built that house, which was destroyed by Roman power in 70 AD, never again to be rebuilt. It was completely destroyed because its services had come to an end. But it only transferred services to heaven, where the original sanctuary was. And this was just a symbol or a replica of what was in heaven. That's what God said in Exodus chapter 25 verse 8, munijenge hekaru. Make sure you build it as exactly as I show you the pattern in the mountain. Sasa, Daudi akashanga, and I know you unashanga. Daudi akataka kumjua Mungu. Akatazama hekaru. David was a keen man. Akatazama hekaru. Akajaribu kuagaria. Kwa nini kondo inachinjwa? David wanted to understand. And then yakaangalia kitu kingine. Kuna watu wengine waofu. Waofu. Una wanaendelea kutanjirika. Wanamtukana Mungu. Kule andu walemi na nimaru magangai. Magatonga magatoleka. Magatoleka vyo. Matigeiwe adotha. Na no kuongerereka maraongerera indo ciao. Magatonga vyo. Makanana. Na reuri. Daudi akimaka. Na nemotha maki. Akimaka. Akiigua. Arauga atire thiini wa Psalms 73 muhari wa gatatu. I was envious for the foolish. And at the foolish, when I saw the prosperity of the wicked, I was envious. Ebu nisome kwa Kiswahili. Dio tuweze kusikia anasema nini. Katika Saburi fungu. Saburi mlango 73 mlango fungu la 3. Nitakusomea hapa hivi. Maana naliwanea wivu wenye kujifuna. Nilipoiona hali ya amani ya wasio haki. And he could not comprehend this. And sometimes we wonder. Mondo gaje ile atirire. Inywe motida mukihota omutire. Ithu tutihoyaga tone twagire. Ithu twena nyingi muno turakihoya niki. Inywe mukahoya inywe mutari. Ishio ni duleka nego siaragia. Deke gwire muro wangai. Daudi yake maka akiona. And David could not comprehend this. How could people talk so? And they are still. And then he said. Alipo endelea niende fungu la kuminambiri. Anasema hivi fungu la kuminambiri. I'd like to see this. And this is. I'll read it so that you may get it. Fahamu dio walivyo wasio haki. Atikana utaukuwa ni ulea mali ya duwashi wa matari hokeku. Na kuwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hakika nimejisafisha moyo wangu bule. Nimenawa mikono yangu kutoko. Unajua, imagine you are in a country that the corruption is the order of the day. Kama kure kwetu nasikia wamekura paka pesa za COVID. Lakini nisawa Mungu ata. Goja usikia vile watapata. The Bible will give you the answer. Don't worry. Wamekura paka za COVID. Wamekura za hospitali. Wamekura za kila kitu. Na kila mahali dunia yote inafanya na muna yu. But listen. God says David could see. How are these? Wanastarehe na mahali ya bure. Wanazunguka kila mahali wakimwaga pesa kama jugu. Sababu wameiba kuiba. Pesa barabara. Pesa kila kitu. God is coming to judge. David could not comprehend this. I know you are not comprehending this. But sikiza. Verily I have cleansed my heart. Daudi hakuiba chochote. He has been so cleansed. Hivyo anasema. Nimesafisha mikono yangu. Nimeweka moyo wangu. For all the day have I been plagued and chastened every morning. Analia na kujipiga kila asubuhi. But I say I will speak this. Nitasema hili jabu. Behold, I should offend against the generation of my children. Ebu nisome hilo fungu kwa Kiswahili, fungu 15. Kama ningarisema nitasimuria kama hivyo, kube ningariwadaganya kizazi cha wana wako. Listen to that Kiswahili. If I would have envy na kutangaza hawa, na kuwainua hawa waizi, I would have been lying to the generation. I like the transliteration. If I say, I will speak thus. I behold, I offend. Niku hitiriye, hitiriye siya. Naire ya jero, jero, na jero. Na ke, mwande ki wagedweri ya na uga ni gali wadaganya. The generation. When I thought to know this, wakati nipokuwa nataka kujua haya, I was too painful for me. In
jabu ona ndire duraga muno ukakora dugiya dugikatia durahenania imagine mudu arahigura kanitha akahigura kanitha mafiwa kimenyana ni maheni arahunjia na ndari undu mwega ngiguthomera maandiko ma ngai ni atithia gikwira ibuku riugite rwimbo rugite na ndarathoma agetia ndu mbeca mbere ya kuhothoma ibuku gukahurwo nyimbo ndagika thate mukahotha mbeca nyingi muno akeni na mwaka omwe akagura mugunda na ngari ithano na ki ciana ciake igathomaga thukuru ria ciothe andu mena uremi mũru muno ungiarokire bururi uarahenia andu arauga uria muhonoki na aramariria githungu kiega arakua bilioni ciothe ciothe cia atumia atumia aria maritaite magoka guthuku maguku tondu kuria kuria maritaite ndari mbeca ingimuteithia kuria iri marakua undu uyu ni undu uri ruo muno thiini wa thi na ngai ni aigua ruo no akarekereria tondu ngai ndatengeraga that's why we have to go to the sanctuary nigetha tuone sanctuary ati guturaga guthinjagwo mburi every year every day nginya mwaka ugakinya nigetha mehia macio marutwo God waits and holds na nikia kiririria shaitan ta imagine ma miaka yothe ngiri ithathatũ agĩkirĩria mũcukani ahĩtĩtie igũrũ na ndamũrage nigetha igũrũ rĩothe na thĩ menye atĩrĩrĩ ngai ndendagwo kĩa hinya ngai arĩ tha. Imagine he could have killed Satan. Pip, amurage. But every one of us would be worshiping God in fear. And then we go Shaitan yeda go to a guy. You know, tiri murata wa mwathani. Shaitan yeda go to a guy. Mudu wa kuragana. Uguo niguo ugaga. Ugithoma mabuku maria mandiketwo niwe na kuhunjari. Tari ngiri waugaga atiriri. Ati ngai mugwati muno ndakuhirikaga ni mundu. Andu aria matoe ngai na matoe Jesu. Ngai witũ etha na nĩkĩo maraigĩrĩra ngai indo ciothe njũru nginya covid ĩno marauga nĩ ngai ngai ndarĩ mũthenya ũrĩa ngai arĩrehe mahũra nĩ ndĩragũthomeire araika mũgwanja makuma hekarũ thĩinĩ na mbakũri ciĩna marakara one man thethire ngai ndakahũraga gatigatigia ahũrire Misiri mahũra mũgwanja ciana cia Isiraeli igĩthiĩ akeni na Misiri ngai ndokaga kũreharehera mĩrimũ ndarĩ na rũu no mũcukani ũkaga gũthũkia rĩtwa rĩa ngai witũ and God is coming. But the honor has to come from the sanctuary. Nikio ni ginyo tumenye thabatu. Daudi arauga atire tumenye thabatu ne ngomoka kumegweto horo. Tumenye hekaru sanctuary. Daudi tere tadikiri. Daudi arauga he felt pain on kiona kwa jiguwa ruo muno. Dona siana si agai kenyo. Kamenya view view mena maandiko ma ngai. Dona tumia make. Madu ne medete ngai reke ngwire. Adu ne medete ngai. Mahothaga kuhotha. Na ona kawa mũndũ atatũme mbeca tondũ hata tandũ aga gũtũma kaba atũme ona aga ndagũthikanitha ona rĩu kũrĩ maratũma na mpesa believe you me kũrĩ maraikia na cash app kũrĩ maraikia na ATM magaikĩria mũndũ mũndũ arĩage nyũmba na ndĩ ndũ areka tondũ nenetwa tondũ metĩkĩtie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ amerire nĩwe waragia na ngai na nĩwe ũhoyaga wega magakinya. Atiriri murata wakwa Daudi akiona maundu macio mitugo yoyothe akimiona as a prophet. That's why you see the book of Psalms, it's a lot of prophecy. Akigwaruo agituruo, it was so painful for him until verse 17 he went into the sanctuary of God agithi hekaru ine ya ngai and understood all their end and he knew their judgment. Murata wa mwanani sikia fungu hilo la 17. Nasema hivi, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikatafakari mwisho. Wow. The judgment is coming, my brother. So let me walk with you to the sanctuary today. Maybe even tomorrow we still walk to the sanctuary. There is a lot to learn from the sanctuary. Everything you talk about salvation, it's in the sanctuary. The jia za Mungu siko katika patakatifu pake, siko katika hekalu. Na even today, our ways, tukienda kwa Mungu, ni katika hekalu. Mambo yote, and that's why you're gonna understand, even Sabbath is inscribed in the sanctuary. Tika toigwe. Aage di hekareke adho amire, ake menya ore aduma gatuwe roshira. Murata wa mwadhani. Nekato shere hekalu, mudanya wa mwadhani. And the other sanctuary was made according to God's pattern. Exodus 25 verse 8. Na mnijenge patakatifu pangu ili niweze. So, when the sanctuary was constructed according to God, digo dhomera olea, toningu dhomera hiri, gina dena resonia sanctuary na ududa. Today, sitaki kukurudisha nyuma, nataka kukwereza ni nini kirifanyika. Ni kukwereza juu ya bendela,
juu ya banners and logos. Why is there is so important? So God had to have order. Number one, lazima hekaru ijengwa kwa compass. Hiyo compass ni kwamba inajengwa mrango ukiangalia ukitoka east facing west. That means there's no way utaabudu kuangalia jua wala kuangalia north, unaabudu kuangalia west kwa hali jua linaenda. You always worship the sun at the back. No hata kota ukuandikike tumete ohoi wali woko na dhina muno dhina wadhi. Gai, aduwa gai matigia hoide marore teriwa. Ezekiel chapter 8 verse nita kusomea fungulake. Ezekiel ya naonyeshwa watu wa Israeli wakiabudu jua wakiangaria. Wameweka kisogo hekaru la Mungu lakini wanaritazamia jua. Sasa wanariabudu. It's an abomination. Sikiza sasa dugu yangu. Wakati hekaru ilijengwa, ikawa lazima ijengwe kwa kulingana na ndila hiyo, na ndipo ikawekwa Mungu akaamrisha vile makabila 12 watajenga hema sao, ku allowed the sanctuary and who will be the leader of every group. Hivyo ni makabila 12. And there is one special tribe. And this special tribe was the 13th. How did it happen? Wakati Yusufu alienda Misri, he was counted for two people. Akapewa jina moja, kijana moja yake naitwa Ephraim. Akawa kabila. So God took one nation, which is Levites, akawaweka kama hawana ulithi katika Israeli kwa sababu wao ndio wanatuomikia hekaru. Kwa hivyo wanakula fungu la 10. Na modole yale kwetia besha ya kwile umwegecho ya 10. Umuorie ni wa muhere kwa riko thini wa Yahudi. Atuirwo murawire. Tondu ando marenda kula indo cia Ngai in pretext makehena nagia. Oro wa mani ucio. Lawi nowe wachagurirwo. Nigetha hayagu na kedari mugunda na dari Ngai ringi. Na niwe wetekiritio gwaka on the first entrance of the sanctuary. Odhiorolo keri ya hekaru. Nerawi. Toro niyo maru tawela wakome tuugata. Kwa hivyo Levi, he was to build his, to put his tent around the sanctuary. Number two. What was it that was supposed? This is how they were supposed to do. To make a perfect squares and perfect under so that you could see the camp was so beautiful, well arranged. Imagine these were a tent. They were putting up the tent and they would take them over when they are going, but they had to do that. They have to follow that. God likes order. God likes cleanliness. God likes things being done in order. So, this is how it was. On the east side, we had Judah. Who was Judah? And you had Levi, is supposed to be at the door. Katika kuigia kwa mlango wa hekaru hapo, only Levi should build. Anyone else who was to build there was to be killed. This is according to Numbers chapter 2, verses 1, going ahead like that. So, Levi is to guard the temple. Nobody. He's also to guard on the, Levi has to, all the side, on the northern side, Levi. On the southern side, western side, on the south, Levi. Levi had to build surrounding the temple. So anybody else could not have access to the sanctuary without, first of all, interacting with the Levites. Alawi. Otire modu ge otire. Nanikiolo na atire. Mane deine wa ugirona sanctuary ni upuona. Ethiorokeirio kona shiove. Nirabi. And then, wana mwena wa east, upande huo huo wa magharibi, mashariki, unakuta kabila kama nani? Isakalu, Juda katikati, na upande wake Zabruni. Those were the three tribes. And then, watapewa bendera yao. What was their bendera? Nitakuambia. And then, upande wa kaskazini, northern side, we had somebody called, that was the Judah, tribe of Judah, with his Isaac and Zabrun. And then his banner was that of a lion. Kwa nini? Kwa sababu, yeye die Siba wa Yuda anatoka huko Madhio, the lion of the tribe of Judah, the king.
Falme anatoka huko na mfalme ni mkakamavu kama nani? Kama Simba. Funuo 5 fungu la 5, Yohana akiwa biguni akasikia sauti, ni nani awezaye kukitoa hicho kitabu na kufunja mihuri na kusoma kutoka mkono wa Mungu mwenyewe? Kwa hakukuwa mtu. Alipokuwa analia akasikia, usilie. Mmoja wale wazee akasema, do not cry, do not weep. Behold the lions of the tribe of Judah, the root of David. So God gave them a banner. Walipo kaa wakatengeneza hema sao, they had to have a bendera yao wakienda vita. Inaitwa, ilikawekwa simba ndani yake. Haya, upande wa kusini, on the southern side, who was in the middle? Ni Ruben. Ruben alikuwa mkono wake wa kuume, kushoto mkono wake wa kushoto, Gadi. Ndugu zake wakajenga hapo, wakapewa mfano moja wa mwanadamu. Hiyo ndio bana yao. Nitaenda tuone kwa nini wakapewa mfano wa mwanadamu. Kwa sababu Yesu Kristo, yeye ni mmoja pamoja na sisi. He is one with us. He is one with us. He is the one who is going to die for us, for humanity. Katika Luka anamuandika Yesu kuanzia mwana wa Adamu, kurudi nyumba paka Adamu wa Mungu. That is Luke. Matthew anaanza, anaona Yesu kama mfalme from Judah. Matthew starts the genealogy of Jesus from Judah, from David. Luke start from Adam. Start from Jesus going all the way back to Adam, counting the generation and trying to identify Jesus with man. Jesus is son of man. He is the second Adam. Kwa hivyo, mfano wa mtu uko. And you know, in heaven, it's still there to tender. Huyo ni Junda upande huo. Kwa nini wakapewa bendera hiyo? Kwa hivyo, agaria, hiyo ni hekaru. The tribe of Ephraim ikaonyesha ukuhani na kafara. What was the sable? Bendera yao ilikuwa imewekwa nini? Dume. Calf. Bull. And you know these things, they all have very, very, very significant character. Imagine, bull ni ndume kweli kweli. Hawakai ndume wawili katika boma moja. Unajua hiyo. Kwa nini? Because they have territory. They are territorial. They know how to guard. They know. And the bull has also was the one being sacrificed. Kwa hivyo Yesu anaonyesha yeye ndiye kafara. And that is why the chief priest or the high priest was to offer a bull for himself and the people before entering on the most holy place. Alikuwa nae amewekwa upande wake na Ephraim na Manasse. Alikuwa ni Ephraim, Manasse na Benjamin. Hao ndio walikuwa wanakaa upande wa tunaitaje magharibi, where the west side. Walikuwa wanakaa hapo. Kwa nini wakapewa hiyo? Lakini upande wa kaskazini, northern side of the 10th sanctuary, walioweka hema zao na bendera yao ilikuwa ni Danite. You know, it's amazing. Alafu na Asher, alafu na Naphtali. These are among the lost tribe of Israel. And ajabu ni kwamba, they went to north. Na walipoenda north wakati wakwenda Syria na Benjamin walipotekwa nyara, they never came back, most of them. I don't think we have, the Danites are gone. And it's also amazing because they will not be found in heaven. Chikia hii. In Revelation chapter 7, in the 12 tribes of Israel, Dan is excluded. There is no one with the character of Dan will enter heaven. Why? Dan was the one who introduced the worship, the idol worship in Israel. Dan, walipotekwa nyara upande wa Israeli, he never came back. He went. In fact, kuna semekana, kule wa Afghanistani, ni Danite, wa Israeli. Kuna mtu wamefanya utafiti mzuri sana, na kajua hawa ni kabila la Wayahudi waliopotea, Danites. Maybe wamechanganyika na wengine. Mungu anaweza kuwahurumia. Wako kabila gani? Wako dini gani? Leo Uislamu. Muislamu? Hebu nirudie. Wako katika Uislamu. Afghanistan yote ni Waislamu.
lakini wanapochunguzwa wanakutikana ni Wayahudi. Walienda kaskazini, wakaenda kaskazini, they never, and even on the sanctuary they were had to camp, put their tent on the northern side of the sanctuary, wakiwa na nani, wakiwa na Asher na Naftali. My brother, unajua jambo mingine tunapojifunza tukijua Mungu ni mambo mazito. Aya, hata zaigine nauliza Mungu, do hekumenya todu maudumane marito muno. God knew exactly. If you read the blessings of Jacob, blessing Dan, he alimuona kama nyoka. He said he's a pavada, kikuwa nategea wadugu zake jiani kuwa uma. He knew it's a bad man. And this man is not going to be in heaven. Revelation 7, verses 1 to 8, the 12 tribe of Israel, Dan is not included. Kwa hivyo, shunga usiwe na tabia ya Danites, ambao hawalikataa Mungu kabisa kabisa, na hawataingia mbinguni. Hawataingia mbinguni. Hiyo tu, hawata kuweko. Because wengine watu walikuwa kabila 12 na 2 na 2, but Dani hayuko. So, instead of yake ni kijana wa Jacob, wa Joseph. And then there is one, hiyo bana yao ilikuwa ni ego. What's an ego? Ni nchi gani ingine natumia ego? Amerikani na nchi ya Italy. Ego is the symbol of Roman Empire from before. Na imeshukuruwa na nchi yetu. Bao ni naishi. Meweka higo. Tai kubwa. Goru. Kanadio. Aya, where did this sable came from? Ufunuo. Ufunuo na idano. Neinya muhari wainya. Revelation chapter 4 verse 4, let's see what where this came from. And around the throne were 24 seats, and upon the seat I saw 24 elders sitting clothed in a white raiment, and they had on their head crown of gold. And out of the throne proceeded lightning, and there were 7 lamps of fire burning before the throne, which are the 7 spirits of God. And before the throne there was a sea of glass like into Christ, and in the midst of the throne and around about the throne were 4 beasts full of eyes before and behind. And the first beast was like a lion, Simba, and the second beast was like a calf, yule ndama tumeona pale, and the third beast was like face of a man, ni mwanadam. And the fourth beast was like flying eagle. And the four beasts had each 6 wings. So they were seraphims. Kuna matawi sita. Binguni kuna malaika na viumbe aina tatu. Kuna makerubi, wakona matawi mawili. Manne. Kuna maselafi, wakona matawi sita. Ndiyo hawa. They don't live beside kiti cha Mungu. And then kuna ordinary angels, wakona matawi mawili. Mwa anatumia, wanakimbia biyo sana. So, you have to understand, Dion is in the court of heaven. He is in the sanctuary. This is the master seat. It's surrounded by the seraphims and cherubims. And he could see the very, very eagles, the very symbols and logos that was given to Israelite when they go to war. And God made sure he selected commander himself. He told Moses, that tribe, it will be led by so and so. Wow. I think those who are in the military can understand it better. Or those who like to follow the national event can understand what I'm talking. There is this thing we do in the military that they call the trooping of the color. What do they troop in the color? It's the flag. They show their flag. They show and they pass before the president to show this is the flag of the new battalion. And if you play aloud with that flag, you pay it with your blood. With your life. Wanakupiga risasi. You cannot drop it. That is that. Na wakinyaganywa hiyo kwa vita, wame surrender. That's why they would die for that. There's a very good story for the flag of America. How people died for it. And the pole of that flag to acquire the independence of this country. It was
hold the pole was holded by the body of dead men, soldiers, who could not leave the flag to go. And that's how it is. These banners were to lead the Israelites wherever they go. The four flags, the four banners from the four corners of the earth and the four corners of the sanctuary, representing God himself. He is the commander. He is the one who takes everything on this earth and heaven. He takes the control. Mungu yangu, mpendwa wangu, leo jioni ya leo, ningependa uelewe neno moja. Mungu hakutoa hizo tu, alizitoa katika hekalu lake la biguni, akawapatia mfano. So every time they are going to war, that Seraphim was representing that team. Wangeshinduaje kwa vita? How could they be defeated? While they have the banner of heaven. Onward Christian soldiers marching us to war. And they were marching. We are Christian soldiers. What banner are we lifting? I know Paul says that they are not going to be a Christian. They are not going to be a Christian. Our banner is Christ, not the tree. The tree is not symbol of our, it is a symbol of crucifixion. Who crucified there? Christ. Who saved us? Christ. So what is his sign? Odo to henetio to koya mote to kaige de ha chiende mote wa kerumi. The cross of curse, my friend, my brother, this is not the sign of God. Arama ya gai, alama ya Mungu sio mti wa kusulubiwa watu. Alama ya Mungu sio mti wa kusulubiwa. And reading the Bible, there's nowhere that even Paul tried to say that this tree. And that's why the very, very early Christian, the one we call Judean Christian, from 34 AD, wakati wa Yesu Christo aliwaasha, up to 325, the Christians never used a cross tree as a symbol. The very first person to use a cross. Ni moe no waho delide mo dalava litere ambele. Dale mo Christo. Ale mo shenji. Naho ya gai wali yuwa. Etago midira. Todo ti ni aramaya tamuzu. Na nikio maho yaga, na nikio maho dhagira tamuzu kumu sacrifice ya adumu teiguru makamu haba. Makaba adumu dharafa ine. Uchore tu wati. Ayahudi mati ya baga maho uragira mudu uomu teine. No haya maka gira mute wena cross. Ne mudu wetako Constantino. Mwaka wa 312. Lidi ya maru wakana Martius. Lini wa igu darashaini ya Mervian Bridge. Akiugani onali yuwa lele ichore X na P. Akiuga chione mudharafa. Wakati Constantino alikuwa kipigana vita, wakati utawala ufalme wa walumi wa chenzi ulikuwa karibu kuanguka. Wakipigana na mfalme mwingine wa Kirumi pia Marcius. Alijaribu kuomba mbingu zote. Na alikuwa anajaribu kuunganisha Warumi. Akasema ameona muono katika jua. Would God use a heathen, a sun worshipper? Shaitani ya kigeri ya kura kakani na miaka magana matatu. Onina. Forgive me. Miaka magana matatu. A kigeri ya kunina kanida. Na nilio ni nage nyaki uga ni ahonoke. Ahonoka yei kina liuwa. Aki hoa heo hoi wa liuwa. Aki heri ya bana siya gai. And the banner of God. Age chora bana ya amote. No mode to kuwaga mote. It's not our Christian banner. Our Christian banner nego kuonia mudenya wa mode. Gaya ki onania indido idia. Shema tuine. Neshushari banner shena shena israeli. In the middle of the sanctuary. Tona sanctuary re. Yona nagiyo honokyo. Sanctuary was the symbol of salvation. Hale haveru haveru. Hale haveru muno. Hale haveru muno. Hale haveru. Na outer court, sio the hekalu yale maita matatu, ishigo idatu. There were three courts in the temple. The holy, most holy place, the holy place, and the outer court. In the outer court is where you have the sacrifices. Hauneo Kristo araberuo. Hauneo waduma ravati therio. Na nikio na kufati therio ni kuwafata mono. Toho nikuwa kwa ligata gate ka
kubatithio kwale gatagate ka kigongona gya ucina mehia na kigongo na haria hatheru ndungiingira haria hatheru utarikitie gukua ugaciarwo ringi ukabatithio nigetha uingire hekaru theini take Kristo no guokire akiuma kuria gutheru wa ithe ithe witu ri iguru ritwa ria kuria murwo ithe witu ikaraga kuria gutheru muno haria ligicheirio ni tho banas ciubenya ire muoyo ciubecinya ire muoyo ri Kristo witu akiuma hau akiuma hira wa hekaru haria utheru muno agiuka ciumbe ici nyaire muoyo nicio imuthiurukeirie agikinya haria hatheru akiuga tuhe muthiri ucio tutia gutuigana migate 10 na ire aigagwo haria na utuohere mehia maitu twara ithu tuhagira matuhagia utuhe roho waku mutheru ndungihota kuohera andu mehia utari na roho nikio hena mutu wa kuhangirwo matawa mugwanja na handu ha mahoya iyo ni haria hatheru hari ha kuhoera kagongona kanini kamahoya and then he mutu wa matawa mugwanja na megate Kristo akiu utuhe omothe irio citu cia gutura ndugatu twana magerio ini toria no utuhonokio tuhonokagie uruini niki guku uthi nakuo gwikagwo ta kuwigoro andu kovatithio na makwire mehiaini twatware magerioini kigongona kiria kinene ni tondu thamaki ni waku is the lion of Judah ona hinya ona kugocwo tene na tene sanctuary iyo ikona sanctuary na nikio riri mwathani aronania thiini wa muthenya wa mat hekaru ya matuini Mungu anaonyesha izo bendela sasa Ufunuo 14 fungu la 6 Ufunuo 14 fungu la 6. Kuna nini inaendelea pale? Kwa sababu ni nini ilikuwa ndani ya hekalu ndugu zangu? Hapo patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku la agano. Ndani yake mlikuwa mbao mbili. Zilikuwa zimeandikwa na chanda cha Mungu ambazo zini amri 10 za Mungu. Na zilipokuwa zimeandikwa katika Musa, katika Ufunuo Kutoka 31 fungu 17 asema Mungu alipomaliza kunena hayo yote na Musa akampatia bao mbili. Hebu nikusome hayo. Because it's good when we go from Revelation 14 verse 6. And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on earth, and to every nation, and kindred, and tongue, and people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come, and worship him that made heaven and earth. Huyo ni malaika wa kwanza, and the sea, and the fountains of water. Malaika wa kwanza anasemaje katika, ameshika kitabu. He is holding the everlasting gospel. Everlasting gospel, habari ya Yesu Kristo. Anasemaje? Anasema mshieni Mungu na kumtukuza yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alisifanya bingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Mshujudieni yeye kwa maana saa ya hukumu imefika. How can you be judged? David says, I did not understand. I was envious and feeling a lot of pain for this sin going on. Unapotazama mgonjwa hii watu wanakufa kwa COVID ni mambo yote yanafanyika. Usishangae. Christ is coming to judge. Visit the sanctuary. See, the judgment is coming. Baada ni kuingia tu wiki ya makambi. Tamba na kwa wiki. Tutafurahi miaka 1000. And this angel is preparing us for that. Kwa hivyo lazima tujue kuna amri za Mungu ndani yake. For the judgment cannot be done without commandment of God. How can you be judged if there is, where there is no law, there is no sin. And where there is no sin, there is no judgment. Kwa hivyo, nguvu ya dhambi ni sheria. Nao nguvu ya sheria ni Yesu Kristo. So, Yesu Kristo anatuwezesha kutii sheria yote ili tuhesabiwe haki kwa matendo yake, sio yetu. For by faith we are counted righteous in Jesus, who alone was able to fulfill the commandment of God. And by his power he is going to give us and bestow. This is what we call justification. It will be imparted to us that we will be able to do the will of God by everyday living, being imparted. Every day, as we walk toward heaven,
God will be perfecting us until we resemble Christ himself. For no one will enter heaven who does not, who look like Christ. Hivyo ndivyo, Malaika wa pili akasema hivyo. The call to this is the call to remember God's judgment. And this is to remember God's sign. Kwa nini hizo amri za Mungu? Kuna bendera ya Mungu hapo ndani? Yes, kuna bendera ya Mungu. Kuna bendera ya Mungu. I would like us to go to the Exodus 31, verses 15, 17, 18. Let's go together. And then we see whether we can find the sign of God, the dela yake. Kwa nini? If God is the sovereignty, aliyesifanya bigu na dunia, na ikiwa sisi wanadam, tumeweka bedera zetu, na tunaweza kufaliki, we can fight to death to protect our banner. We can fight to death to protect this. It's our sovereignty. Ni kwamba Mungu aliumba dunia na bigu na kila kitu, akaiwacha bila kuweka bendera. Mimi ni yangu nimeiumba. Na nimeweka mtu mimi mwenyewe. Do you want to say God created everything? Amesema mshujudieni yeye aliyefanya nini? Let me repeat it in Kiswahili, maana hii lazima tusome tuelewe kabisa kabisa. Jesus alisema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. We have to understand this. Revelation chapter 14 verse 6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa kwa na taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na mtu kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Mshujudieni yeye, worship him, yeye aliyesifanya bingu na nchi na bahari na shemishemi shamani samanji. Terere morata wako ureda niki hitumaka tuwadho matukaka kunyitukia wega piyo arauga terere. Malaika wacha igai yarewe doke todo ni mwande gwerie ni kula gochoka yoge nigege ona malaika ogera ya kiuma igoro ena ngoro ria mwega utagathira watere na tena wakumereria ndurire ciothe na irukana meria yothe omereria ndurire ciothe na mihiriga yothe na andu yothe na meria yothe na iruka ciothe akiuga atirire namoga apa munene wetigire igai namo mugochewe amuhinda riake ria gutuanira ni ikinyu muthathaiye yariwe wobire iguru na thi na iria riria inene ona itha majia mai. Amen. You know that message is so urgency. It's a very deep message. It tells you exactly who to worship. So there is a problem in this understanding this God. Somebody else who did not create has forced people to worship him. Na hakuziuba kendo kia mbere yake kanegatha wathe bururi wa mundu ni kumutunya vendera. So shaitani alikia kuharuruka kendo kia mbere yake ni kwenda kutunya ngai. Kutunya Adam vendera. Amutunya vendera le kimenya goheria coat of arm. Na jeherie everything. Na jeherie logo. Logo ya ngai yandiketo atiriri ni nie Jehova ngai obire igoro na thi ni kuo hinya wake dominion ni nie mobi, that's my title. Geoba igoro na thi na iria rere ine na thamacia mai mano oge gehuro kamwe nya mugwanja web mulata kwa reke guire githikurike waino omuthe. Rodiro ne rodo mono. Na rutiri rurina. Lirikana theine wa manani kumi mangai. Liri nori oriadani liri ya liabiririe na ritwa lirikana. Kote ayura gende kigira tu mangai yere modu alirikana. Anyo theine wa theine da rodi ritwa remember in the King James Bible is about 272 times repeat lirikana remember. And in, na Mauduma siyomo othe marito masiyomo othe nenga yorauga. You know, I came to run. Dua ko ikaraga miakera jikarete. Nira ona adu matia da ako nirikaniyo. Lemwe, you know, lemwe, dana yutavera, oka teidiado, oka mahosti, oka ekatea. Oro ahetia,
oririkania mũndũ ũrĩa ahianaga atanauma Kenya. Ndagũtindogĩtũinĩra. Andũ matiendaga kũririkanio. The reason is, it makes people feel guilty. And if they feel as if they are obligated to do something, people don't like to remember. Ngai arauga atĩrĩrĩ, ririkana ũrĩa warĩ mithiri, warĩ ngombo ngĩkũruta kuona guo kwĩhinya. Please ũririkanage hingo ciothe. Ũririkanagie ciana ciaku rũcinĩ, thaathita na hwainĩ, rũtuĩke rwĩmbo. Andĩka thithinĩ, andĩka ihingo-inĩ ciaku, wandĩke maũndũ maya ngũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ, matikanariganĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũriganĩrwo. Murata wakwa ndũkanariganĩrwo. Okorwo mũndũ nĩ agũteithirie ndũkanariganĩrwo. Remember, tigetha ũmwĩke wega ndũngĩmũrĩha, ndũngĩhota kũribaci ũmũrĩhe. All what you can do, no wĩkire mũndũ ũngĩ wega. Ngai arauga remember. Tiga kũrũa na remember. This is the what God says. This is the only commandment. Don't use it. It's not a commandment. It's something that bind the rule among my disciples. Isaiah chapter 8 verse 20. Bind the rule among my disciples. The rule or seal it among my disciples. By what? By seal. Watho wa Ngai ũrĩ thĩinĩ. Seal ya Ngai ũrĩ thĩinĩ watho wake. Remember the Sabbath day to keep it holy. That is the banner of God. Ririkana. Ririkana mũthenya wa thabatũ ũwamũrage. Ngai nĩ auga, no nginya. No tiga rĩu ũigue ũrĩa kuga. Agĩaga kuga ririkana tondũ arutanĩte thabatũ. In Genesis chapter 2, akamĩkĩre arĩ bendera yake. Bendera yake. It's not a commandment in Genesis. Remember, it's not a commandment. It is included in the 10th commandment as the seal of the law giver. I am the one who gave this law. Chip! Fourth commandment. Na shaitani dare kedo kege. Two great errors. Tanyakana na kuga mũndũ ndagakua. Spiritualism. Ngai auga nĩ ũgũkua. Na mũndũ agĩtua nĩ agũkua. Na agĩkua. Ngai agĩkua ithenya rĩake. Shaitani auga ndagũkua. Ũguo ona shaitani angĩũria Jesu ndakuire nĩ maheni. Ndakuire agĩkuire atĩa. Do you know Jesu akuire gĩkuũ gĩa tene na tene? Jesu ndakuire gĩkuũ gĩa tene. Akuire gĩkuũ kĩrĩa tũngĩgakua gĩa tene na tene. The eternal. Na nĩkĩo Jesu arĩragia harĩa athithinage thakame. Harĩa Gorogotha. Tondu ni amenyaga where he is going is not good. And he went there. He went there. Augire ti kwenda gwakwa wendo waku ni wikike. Ni undu wa riathaniria Ngai. Ririkana muthenya wa thabatu oamurage. Ririkana muthenya wa thabatu oamurage. Okorwo ni gukua gukua kwira bendera ya Ngai. Akorwo no ukwire kiratathi giti ya mundu ri. Na ugacoka ukuo thikuo ri. Ibendere ya gato motore tene na tene. Tika voge kuireo. We have the big crowd of witnesses in the whole book of Hebrews chapter 13. Crowd of witnesses. Eni. Kati huwe. Murata wakwa. Crowd of witnesses. Alea makuweri ni makaruwerera, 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 makaruwerera. Eh? Mwande kwa hitha kuna hibi na niya na uganta ya. Verse 11, chapter 11, Hebrews chapter 11. Now faith is the substance of things hoped for evidence things not. For by the elders obtained a good report. For by it the elders obtained good report. Although make the rugano ruru ruothe rwanduaya aya othe momereirie magika maundu mothe na wetekio makiririkanaga thabatu tene githi gukurikiria waino wa muthi murata wa Ngai hatire undu ungi mwega ingikwira ukirite gukumenyithia atiriri ate Davatu Yangai, Nero, Pendera Yangai. Nikodago Domidia, you know. It was there in the sanctuary. Israel had to know the banner of heaven. She obeyed in Moyori, Makineo, Pike Vendera. Now every Sabbath, the Makahuruka, Hamwenagai, every Sabbath. Now, I know to Korago. Exodus that 1, verse 15, 16, 17, to the how together to Honor Vedra, Mwadani,
Tuigue ni hata kutoka 31 fungu 15. Anza kwanza 12 ndio uweze kulielewa kabisa kabisa kabisa. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtachisika sabato zangu kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu ni watakasaye nyinyi. And this is life eternal, that they may know you true God and Jesus Christ whom I sent, who sanctifies us. Ni Yesu katika dhambi zetu zote, damu yake. Ni nani anayetuchagua? Ni Mungu. For God himself, he gave us Sabbath as that sign of salvation and redemption. Akasema hivyo, it is a sign between me and them forever, for I am the one that sanctifies thee. Exodus 31, verses 12. I would like to read that in English. Hata tusome pamoja. Ndugu yangu, hebu tusome pamoja ili tuweze kuelewa. Because this is very, very important. And the Lord spoke unto Moses, saying, speak thou also into the children of Israel, saying, verily my Sabbath ye shall keep. For it is a sign between me and you throughout your generation, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Does it relate parallel to John 17, verse 2 and 3? Fungu la 14. Ye shall keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you. Everyone that defileth it shall surely be put to death. For whosoever doth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Ni wakati gani watu walikuwa wanaondolewa katika Waisraeli? Siku ya kiyama, the day of atonement, September hii. September hii imepita, ni siku ya kiyama. Mwezi wa Tisri, in Hebrew. Mwezi wa Saba, Tisri. It is the day, on the 10th day, we just passed the atonement. And after that, we are heading. Na unajua tutaenda biguni mwezi wa Tisa. Sijui kama unajua hivyo. It will be September when we go home in the heaven. God does not change himself because of us. Because that is the seventh month of Jewish calendar. And that was the day of at one moment. And that is when Christ is coming back. I don't know when, but it will be on that time. Wakati tutaanza kumaliza Jubilee ya mwaka 120. 120 Jubilee. It will be the end of 6,000 years. And it will be on the Day of Atonement. That was the beginning of the new year of the salvation. Kalenda ya Yahudi. Yes, watakuja tutaenda binguni. Mambo ni mazuri, but you got to understand. Nenda katika hekaru. Go to the sanctuary and learn the sanctuary and follow Jesus. For that is exactly why we have it is. Okay, now listen. Kumaliza. 6 days work may be done. But in the seventh is the Sabbath of rest, holy to the Lord. Whosoever doth any work in the Sabbath day, he shall surely be put to death. Wherefore, the children of Israel shall keep the Sabbath. Remember, it's mentioning what Israel. What does this word Israel mean? Does not mean Hebrew. Does not mean Jew. The word Israel is the name of Jacob. Where did he get that name? The night he wrestled with angel, with Jesus himself, the whole night. He became a victor. So, when he became a victor, the name Israel means a victor. Nandipo, Paul wanasema, heri nyinyi wa Israeli wa Mungu. We are the Israel of God. Peter anaongeza, tumefanywa makuhani pamoja na Kristo. We are the priesthood. We are the holy nation and a member, not only holy nation, we are not Ephraim, we are not Danite, we are Levites. Hallelujah. Kaya kora adime. Nwaigwa, tolea, tutuwe tuarawi, tutugatire wira wagai. Nikiora anyona haha, because I don't need to be employed, I don't need to be paid. Dimodo dehaga, I am doing the kingdom work. I am in my father's farm. It's the command of Matthew 28, verse 19. We are in our Lord's vineyard, working, not to be paid.
Ezo ugiri ala mahenta kuli wone ya duwathe ni marekiti ya kukwata mchara wao. So if that is what you want, go ahead. You get your own salary. In this despisation of the new kingdom, it's not about salary. It's about working in the Lord's vineyard. Pamoja na Yesu Kristo. Who paid Jesus to come? Nobody. Who paid Paul? Who paid Peter? Who paid Thomas? Who paid? They use their own money. But you should not labor this message as a result of being employed. Being employed for anything else, but not to do the gospel. The gospel is free. It has been given free. Peaneni bure. If you guys want to say, inaenda anasemaje? Ushiana shia idira eri ire menya gerira muthenya wa thabato. Muthenya wa thabato yororage thuru generation ine. It's a perpetual covenant. A perpetual covenant does not have end. It's everlasting, everlasting, everlasting. Something to be repeated even in the New Jerusalem. It is a sign between me and children of Israel forever. For in 6 days the Lord made heaven and earth, and on seventh day he rested and refreshed. And Moses, he gave Moses when he had made an end of communing with him upon Mount Sinai, 2 tables of testimony, tables of stone written with the finger of God. Rilia Jesu wa kweta letu wale mwe maita matatu. Doge garu rodosho. Alire Nicodema. Very simple. Valere, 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 I say to you. Otageshia ruona mae na roho. Doge onoda maki wa gai. Akora wa, drakwe rati re, nama, nama, nama. Gai ole ya otage nani. Akasho kira maita mau. Do you know kutiri lea dandegi gai ya shokerete maita matatu akira muda. Tiga lea dafatu. Aria kere maine aduwa za makei guwaga mora. Mera muda tafadhali di mokari na gaiwe kere maine. Idioto togo kuwa. Tutikuwa na koma iguwa rege. Netogo kuwa. Dhamma tuwedi. Aria. Aki nyerea kana mera. Moriri kanage modenya wadha fato. Mwa murage. Wera. Nyorutago. Medenya tada tu. No modenya wamo waja. Gai aria. Makei guwaga. Mwaga bumatari maigua. Keru rumeta kea mai maige. Na. Kai ya kianelela maundu macio mothe akiuga gogo atiriri murata wakwa makiuga mutha ikawegai uthii mwaragie na ngai ugoka gutwirai ithwe ni togukua tutikwenda kuigwenda toicio ringi mari kia ngai ari kina ni amera ri kai arona mutha tari mwana ni getha jokere akiwa mucokere na rugano ru rwa Exodus that one dia kere no dikene ni amera ta Exodus 16 tari ya bere nikiera amera muririkane Mude ra dua matige kure mane drama he megate tu makorote diku ida tu rochu kuti le megate mude njawa da fatu tu yodura nega yodura tika ku mude ra mude nyori oleda tika ku cinta na syaitani ya ke kira raga idiwa ruga mama mude njawa da fatu marata aku mungu aku balik sana jioni ale it's just so emotional when we speak about this truth for Satan is very bitter about it. How can he defeat God? By removing his banner. In every army, in every battalion, they die to the last person. But if they hold their flag, they are still alive. But if their flag is gone, they are gone. Ona maikoku kuite muru umwe tufaite dhe di bara ne andira. Ma hotu. Ne moyoguo. Moyoguo. Shaitani are oya fete dhe anga hii. Agato makiri digi ohothe gya deke mume dhuda. Na nini ya nama rugamite na vendera ya kere. Makono tamarikene. Weo kuenda kuru wa bare no we mwena oliku. Oku ya vendera eliku. Atakate ka vendera isho. Jumapiri na mudhenya wa bere na mudhenya wa mwaja. Chie teori ya baibu ishi itaka. The first day of the week. John 20. Luke 24. Bukushio de, dhoma. Mathayo 28. Mudhenya wa kwa beri ya kiumi wa kinya. Nua ugire. Did Jesus give order na command? Ndiraya mwadhani yeo. Mudhenya wa mwagwa wajani guwaturi mudhenya wa mwudhi. Mwudha ino kake kwa hithia mwadhani mashio wa iguanea neo. Mwari wa ikumina inyanya. Ake nina hithiko inkifote ya kichoka kire maine. Exodus 34. Ngaia kichoka la nitarea kana. This is the fourth time Jesus is giving another command.
Muda ya chohia ibao igeigere. Agichoka igoro. Akeruo do kuwadeka. Gaida mwadekira madha ni makenewa wadeka. Noma akero muda. Ito doguna ibao idia gudare. E chohia. Ikedono. Muda ya chohia igere ya kikuwa. Agitora kere maine. Akinye kere maine. Gaya kuma igere. Akeadeka madha ni mare ya reiki. Na kiara geake. God wrote with his finger. Are kia kuwadekare. Kena gera muda ru ne mariri ene magiri ene dogo ha muda ne neyari ru muda ru ane yale mimono. Akikero wada iguwa maoru mare amode guade te muda ru ginya weke. Mwari wa 21 kero wa 3. Mwari wa 21. Oiwe gai arashoke. Nikio dira hako mela. Hii diyo sababu na kusomea na kusomea. This is the third time now Moses is going before God. And God is repeating this particular commandment. Kwa nini? Na wewe ukaberia bara unataka udego kule mahigire TV kule mahigire thimu ciao matike ohoro wa mane atiriri muthali arero riri mwali wa 21 6 days thou shall work be done on the seventh day thou shall rest in the airing time and in the harvest thou shall rest mutha dikereria tondu ando ane arami ndikuiro thi urutu thi kuithatha tu muthenya wa mugwanja ni nginya muhuruke na hinde ya kuhanda na ya kugetha. Doe go kinya ga buka wa bonanira urire to kugira mbegu na thabatu. Riu na mbegu hingora wa re gutire burayure kana diure thabatu ya kinya huruka. Kai wa mu akora thima wa ino muthe murata ko ni gwedete muno. Ona ona geri ugo ni riu dwariri. Ino ni bara ine turi. We are in the battle of the mind and that we did either. Bara ile haiku ni ameshiria. Ile vita iko kubwa ni vita vya akili. Ni vita vya mawazo. We are fighting the battle. And if vita hii tumewekwa katikati, si yetu, ni vita kati ya nuru na giza. Nuru amesimamisha bendera yake ya siku ya saba. Giza amesimamisha siku yake ya jua. Because yeye hana nuru. In heaven there is no sun, S-O-U-N. In heaven there is sun, S-O-N, mwana wa Mungu. Na yeye ndiye jua la biguni. Uyu nake to ndani udheri wake ni atunyirwo mahigare. Agari walile gai yakire. Akauga ni wele yo. Akera ndu mariho na mariho ya makamuhoya ngai wa muwa korathi muhoya ni omuthi ngai wa muwa ora kuhenya tafadhali mwethi kiriria wakwa mwendwa wakwa niki onani it took time non da make the decision giona atirio dogi the memorial eho na memorial ni muthenya wa muwaja niguo memoria ya ngai irauga atiriri tumuririkanage niwe utwamurite agatutheria tumuririkanage niwe watuhonokirie tumuririkanage niwe ngai mwega witu tere murata wakwa vendera ya ngai ekai tumerirukia vendera itwe keriruka ni thabato ciana cia Isiraeli rio othe mathirukagiria hekaru makona magongona makirutu makona vendera kumbe monaga matuine na matiramenya the symbols that they had there, the four seraphims that's allowed the seat of God, the mercy seat, and God could see that and have mercy on them. Kaiwamo akorathime tushemanie rocio thabato tuthome tuthina mbere na kweruta harakaru tuthina mbere na kumenya ngai witu muno makiria tondu ni aroka na arenda andu ogi oto hiya ne Daudi let us madie Jehovah wa ino omothe ga yakora thime ga yagwe kega ko toro aria mari Kenya ngai witu amuhe thabatu njega aria mari mweno ko aria mundu ari ngai witu athike wa mbere na kumurathima ngai witu athina mbere na kumweka wega aromu gitira murimo wa mune koreheto ni uria muru aromu haririria thini wa matigari make in the remnant and the remnant while they are being blessed. May you be counted among the remnant. Lekereto waliya kure utuwa terine. Nari ya dekwe fukwenele ya gaturume. Lekereto waliya kwa taguo. Nareketuwe reyo shiongi. Leketu tige kutuwe kandu akure kakuririkana. Netu tige kurakara. Let us remember the goodness of the Lord. Oh, whatever God has done to us. Let us remember. Lirikana alia tole goko tuwa kire nedena. Gaya, let's remember. Gaya getuma toi karena tohote kugia na maguru. Gaya alogo shuo. Wamu akura adime. Like a toy. Father, in order to learn Jesus Christ, to learn a crew. Thank you. Told the canny amount to more the Father Maria to a comena. No two hair a Korea to Legaga, not to Kahigama to Maito, Namesidia Maito to Ticari, the Canavagawako. Like a told the canny father get to Kura Mother Fine. Like a told the canny Cosia, Mother Fine. Told the canny Cosia Caro.
tuhingure maitho na matu maitho mangoro. Father, may you open our mind that we may perceive the good thing, and also that we may perceive this wondrous work that comes from the sanctuary, that we may behold and see you. Bless each one of us who have taken their time to listen to this message, and give us a quiet and a peaceful night tonight, and a very nice and holy Sabbath. Let your name be glorified. Let your name be honored in all nations. And to fear you in love. This is my humble prayer, trusting in Jesus' name. Amen. Thank you. God bless you so much.